tunasema biashara ya kila mtu tuweze kupanga pesa ya serikali kusaidia biashara ya kila mtu ndio tuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya, Wakenya wengine wasihangaike, wengine wakijivunia. Tunasema tukubaliane na wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, na tupange matibabu. Mnasema tubadilishe uchumi, wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Mimi niko na swali ya pili. Sawa sawa. Tumekuwa tukipanga uchumi model inaitwa trickle down. Ati inafaidi watu wachache, alafu wale wachache wakuje wasaidie hawa wengine huku chini. Mumengojea miaka 50, wale wachache walifaidika hawajafika huku chini. Mnataka tuendelee na kupanga kutoka juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini. Mnasema tubadilishe tuanze na chini. Ndio tupange ajira ya vijana wetu kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tupange kilimo kwanza. Tuanze wapi? Hapa chini. Ndio tuende juu. Tuanze bottom. Alafu tuende up. Bottom. Bottom.